Ongeza tena shangwe kwa Yesu. Yeye anasaidi sifa za mioyo yetu Bwana mabwana. Jesus. Jiachilie mbele za Bwana umwabudu Bwana ukimaanisha jioni leo. Pata utulivu rohoni. Yeye anastahili kuabudiwa. Jesus. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke. Ona kupenda, uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi Bwana, uachi Bwana. Ona kupenda, uninyunyizia maji. Wakati, wakati wa ukame, uachi ninyauke. Ona kupenda, mwambie tena Yesu, ninyunyizie maji. Ninyunyizie maji. Wakati, wakati Bwana, ninyauke. Na kupenda Bwana, mwambie uninyunyizie maji. Wakati wa ukame, mnyunyizi wangu, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Bwana niguse, niguse, niguse. Ukinigusa wewe nitakuwa salama. Bwana niguse.
shuhudiwa utukufu heshima bila wewe Yesu. Ni wewe Yesu wakuabudiwa mwambie ni wewe. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Utukufu na heshima bila wewe Yesu. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Mwambie ni wewe. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Utukufu na heshima bila wewe Yesu. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Mwambie ni wewe. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Utukufu na heshima bila wewe Yesu. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Utukufu na heshima bila wewe Yesu. Ni wewe Yesu wakuabudiwa. Mwambia hakika ni wewe tu Yesu. Hakika ni wewe tu Yesu. Hakuna mwingine ila ni wewe tu Yesu. Ni wewe tu Yesu. Mbingu na dunia ni vyako Yesu. Ni vyako Yesu. Kama si wewe tungekuwa wapi Bwana? Ni wewe Yesu wakuabudiwa. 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 Wakuabudiwa. Ni wewe Yesu.
peke yako, peke yako. Hakika ni wewe tu Bwana. Hakika ni wewe tu Bwana. Utukufu ni wako. Ni wewe tu peke yako. Tunalibariki jina lako. Tunalibariki jina lako. Hallelujah. Mpe Yesu makofi ya shangwe, mshangilie, anastahili, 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 anastahili. Mpatie ya kwake ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya ibada. Mpatie ya kwake ni sehemu ya ibada. Haleluya, haleluya. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Peke yako unastahili kuinuliwa na kutukuzwa, kuadhimishwa na kuheshimiwa. Juu ya miungu yote hakuna aliye kama wewe. Pokea utukufu, uketipo juu sana kuliko mbingu, juu ya makerubi na kuzungukwa na masarafi na jeshi kubwa la mbinguni. Elfu kumi mara elfu kumi na elfu mara elfu. Sifa zote zina wewe. Wewe ndiwe Mungu juu ya miungu yote. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante kwa kutupa siku hii ya pili katika kulinena neno la ufalme kwenye ardhi hii ya utulo. Na wewe ukalitangaza neno lako kinabii ya kwamba utulo iamke, kwa sababu saa yake ya kuinuka imefika na mwanga wake umezuka mara. Asante kwa sababu ya neno lako la uzima na kile ulichokichipusha kwenye ardhi ya mahali hapa. Katika siku hii ya pili tunauliza msaada wa kwako na neema ya kwako kwenye viwanja hivi. Kwa wale ambao wako wanatusikia sauti mahali walipo, na wale ambao wako kwenye viwanja hivi, na wengine watakuja wana shida, wanahitaji kuponywa. E Mungu mtakatifu, wanapokuja namna hiyo watoke wakiwa wazima kwa heshima na utukufu ya jina lako tu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kwako watoto wako wanaohitaji kupokea chakula cha uzima kitakachowasaidia katika njiani wanapokwenda katika njia ya kwako, ninakusii masikio yao ya ndani yapate kufunguka, macho yao ya rohoni yafunguke, kwa jina la Yesu Kristo wapate kupokea kile ulichokikusudia, maana kwa neno lako watoa watu katika maangamizi yao. Asante kwa sababu ya hicho ulichokiandaa kwa ile aliyo uliyemkusudia apate kukibeba, apate kuvuka kwa hicho, kitumike kama daraja kumvusha mahali pengine. Sifa na utukufu na heshima ni vyako. Nisaidie nami mjoli wako kujua jinsi nipasavyo kuyanena maneno yako ya uzima, ukinipa ulimi wa wao wafundishwao, nipate kuwategemeza kwa neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Tufunike kwa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amen. Sema tena kwa sauti amen. Utulo una sauti ya kutosha. Sema tena amen. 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 Mungu wabariki. Asante waimbaji. May God bless you. Tunaweza kuketi kama unaweza kukaa, lakini kama uwezi kukaa, unaweza kusimama. Tunamwamini Mungu, miaka ijayo tutakuja na viti. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Tutakuwa na viti miaka ijayo. Leo ni siku ya pili ya mkutano seminar. Na uita mkutano seminar kwa sababu tumebeba ujumbe wa neno ambalo ndani yake limebeba mafundisho muhimu sana katika maisha ya Wakristo. Na mimi niwaalike wale wanaotutazama kwa kupitia YouTube au Facebook kwamba nguvu za Mungu ambazo ziko pamoja na sisi pia zinaweza kukufikia na wewe kwa kiwango cha zaidi au kwa kiwango cha kufanana na hizi nguvu zilizoko kwenye viwanja hivi. Na kama umekuja uliweka kwenye viwanja hivi ni mgonjwa, muamini Mungu kwamba hata usipo
wekewa mkono. Viwanja hivi vina nguvu za Mungu tayari. Yeyote anayekanyaga kwenye viwanja hivi anakutana na nguvu za Mungu. Unaweza ukaja hapa ukiwa mgonjwa, utatoka ukiwa mzima hata usipowekewa mkono na mtu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu hivi sio viwanja vya kawaida tena, bali ni viwanja madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakuwa hapa kwa siku nane na leo ni siku ya pili. Tukijifunza juu ya mbinu za ushindi ndani ya Yesu. Tanisaidia kuwaongoza watoto walioko hapo mbele, kiranja mmoja apatikane awe kiranja wao, kwa kuwaratibisha mambo yao wanayoyafanya, wawe mahali watulie. Kwa sababu kwa kadri tutakavyokuwa tukizidi kwenda mbele, tutakuwa tukizidi kwenda ndani zaidi, na kama tutaenda ndani zaidi, utahitaji zaidi usikivu wako. Utahitaji zaidi usikivu wako. Semina hii ni ya muhimu sana, na hasa kwa wale wanaoishi kwa kumtegemea Mungu aliye hai, ni ya muhimu sana. Kwa sababu imebeba vitu ambavyo ni vya msaada sana kwenye maisha yako. Mbinu za ushindi ndani ya Yesu. Ninafahamu ya kwamba watu wengi wameokoka, lakini ni kama vile hawaoni faida ya kuokoka kwao. Na pengine tangu aokoke amezidi kuwa maskini zaidi, au amezidi kuwa na hali mbaya zaidi, na kanisa limekuwa haliko makini sana katika kutazama tabia ya Mungu ambaye imemkimbilia au limemkimbilia. Na kwa hivyo watu wengi wako njia panda. Wengi wako njia panda kwamba waendelee na Mungu au wasiendelee. Na wengine wako kote kote, kwa Mungu kidogo na kwa waganga wanaenda. Wana neno la kwao ambalo linatoka kwenye Biblia zao wenyewe, linasema unajua ukiwa huku kwa Mungu, kwa Yesu, jisaidie. Mungu alisema jisaidie na mimi nitakusaidia. Na Biblia yangu mimi ninayosoma haina hilo neno, halipo. Wengi nafikiri shetani huwa anawafundisha hilo. Kwa hiyo kwa sababu wakati mwingine ya mashaka walionayo, ambayo wamepita wakati mwingine mahali pagumu kidogo walipojaribu kukaa kwa Yesu, wameamua kuwa upande huu kidogo kwa shetani na kwa Yesu huku wapo. Ukija kanisani utawakuta, na ukienda kwa waganga unafanya research mtakutana. Kwa hiyo kote wapo. Kama kwa nisalao wanavaga misalaba, unakuta na msalaba anao, lakini kwa mganga yupo. Usifikiri aliamua kufanya hivyo makusudi. Kuna kitu kilimpa mashaka mahali. Yamkini alijaribu kuomba, akaona mambo ni kama hayaendi hivi. Akaona labda huku nilidanganywa, anajaribu kwenda kwa waganga kidogo. Hiyo yote kuna mahali yamekutana na mashaka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mafundisho ya namna hii yatakusaidia kujua nini cha kufanya. Kama umeamua kuwa moto, uwe moto. Na kama umeamua kuwa wewe baridi, kaa huko uwe barafu. Kama umebaki kwa Yesu, baki huku. Na ndiyo maana sisi tumewekwa tufundishe na kulisema neno la Mungu namna hii, ili likusaidie ubaki kwa Yesu bila mashaka. Haleluya, haleluya. Na mimi nakufundisha mbinu hizi hadharani. Adui yako akisikia, maana nina uhakika hata zitumia. Na atakuogopa ukiwa na hizo mbinu. Shetani hakuogopi kwa sababu wewe ni Mkristo. Kwa sababu hata huko kanisani wachawi wapo. Unaweza kuwa next city hapo, kiti chako cha pili hapo, ndio anayekuloga usiku. Anashangaa kumbe umekuja na kanisani. Lakini ukijifunza mbinu za ushindi, shetani haogopi kwa sababu unaomba au kwa sababu unaenda kanisani. Hapana. Ila anaogopa kwa sababu ya mbinu ulizonazo, ambazo ukizitumia unamtungua mara moja. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mbinu za ushindi ndani ya Yesu, tukiongozwa na kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 37. Unaosema kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari ule wa 37 unasema,
nisikilize. Nilikwambia jana kwamba ukisikia kuna ushindi, ujue pia kuna kushindwa upande mwingine. Na ukisikia kuna kushindwa au kushinda, ujue kuna mashindano. Na kila penye mashindano huwa pana matumizi ya mbinu. Mahali popote unapoona pana mashindano, kuna matumizi ya mbinu. Paulo akiwaandikia Waefeso, katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, anasema, basi kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Maana yake anamaanisha sisi tuna mashindano. Hao sisi ni nani? Hao sisi ni kanisa. Kanisa lina mashindano. Kwa hiyo anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, akimaanisha kwamba kanisa lina mashindano. Na kama kanisa lina mashindano, basi inabidi liwekeze sana katika kufundisha mbinu zitakazolisaidia kanisa lipate kushinda katika mashindano yaliyopo. Ni lazima kila anayejisema ni Mkristo atulie au atafute yeye mwenyewe mbinu zitakazomsaidia katika mazingira tofauti tofauti anayokutana nayo, zimsaidie apate kuishi maisha ya ushindi, ili ya kwamba awe ushuhuda kwa wengine. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na jana nikakueleza kwa kadri ambavyo nilikueleza, lakini nilijua ya kwamba kuna watu watajiuliza maswali. Na jana nilikuonyesha mifano kadha wa kadha juu ya uwepo wa mashindano katika maisha ya kawaida. Lakini ninajua ulienda na swali kwamba kwa nini kanisa lina mashindano. Lazima una hilo swali. Kwa nini kanisa lina mashindano? Kwa nini tusiwe sisi tumeshaokoka na baada ya kuokoka tunakula kuku kwa mrija asubuhi, mchana na jioni? Hatuna shida sisi tumeshaokoka. Kwa nini kanisa lina mashindano? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ziko sababu nyingi zinazosababisha kanisa liwe na mashindano. Lakini sababu ya msingi ni kwamba kanisa lina mashindano kwa sababu ya urithi. Hebu sema urithi. Hebu sema urithi. Mungu alilipa kanisa urithi wote. Tangu Mungu anaiumba dunia, alilipa kanisa urithi wote. Kwa hiyo kanisa lina adui ambao sio warithi. Wale ambao sio warithi wanafanyika adui wa wale walio warithi. Kwa hiyo wana mashindano. Wanatafuta kila unachokifanya kisifanikiwe, haijalishi ni kidogo kiasi gani. Wengi hawafahamu utambulisho wako tu ya kwamba wewe ni Mkristo. Unaitwa Stefano, unaitwa Christian, unaitwa Zakayo. Utambulisho wako tu hata kama uendi kanisani ni tishio, kwa sababu shetani anajua aina ya watu kama wewe wenye Ukristo wa kikabila. Mlipewa urithi wote tangu dunia ilipokuwa inaumbwa. Kwa hiyo yako mashindano kwa sababu ya urithi. Kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 28 mpaka wa 29. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 28 tafadhali, nisome mstari wa 28 mpaka wa 29. Anasema, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Alafu anasema mstari wa 29, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa wale walioenda shule, hiyo mstari wa 29 ni conditional sentence. Ni sentensi yenye masharti. Imesema
Na kama ninyi ni wa Kristo, kama. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi, mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo kila aliye Mkristo ni mrithi. Kwa hiyo, unaweza kuona hapo kuna ubaguzi, kuna segregation, kuna ubaguzi. Si kila mtu ni mrithi. Anasema kama ninyi ni wa Kristo ni warithi. Miaka michache ijayo, Wakristo wengi wataanza kuuawa hadharani. Kwa sababu ya utambulisho wao tu. Na mengine yanaendelea huko Israeli kama mnavyoona. Ni kwa sababu ya utambulisho wao tu. Kwa nini? Yako mashindano. Kwa sababu tuna identity ya urithi. Hiyo ni sababu kuu inayosababisha kuwe na mashindano katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unahitaji elimu ya kutosha kuhusu mbinu za kukusaidia kushinda. Niliwaambia wale waliookoka jana kwamba mtakutana na upinzani. Nilikuwa naelewa ninachokisema. Wahubiri wengi wamezoea kusema ukiokoka kwa Yesu ni raha. Sasa ukimwambia mtu namna hiyo alafu akaingia wokovuni akakutana na tabu, anaona labda nimekosea kanisa. Hapana, sio kanisa. Wokovu unaambatana na dhiki. Ndio maana Paulo aliwahubiria watu akiwaambia, mmeingia kwenye njia hii mtakutana na dhiki nyingi. Kwa hiyo wokovu una dhiki. Kwa nini? Kwa sababu ya mashindano yanayoambatana na njia uliyoifuata. Na kwa sababu hiyo lazima ujifunze mbinu za kushinda ndani ya dhiki za kila aina unazokutana nazo. Na ndipo unapokuwa Mkristo thabiti ambaye utikiswi na chochote. Unaishi maisha ya ushuhuda. Haujaokoka bure. Umeiona faida ya wokovu. Lakini ujue kuokoka ni uzao. Uzao wa Ibrahimu. Biblia inasema kama ninyi ni wa Kristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu sawasawa na ahadi. Mnakuwa warithi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo wokovu ni uzao wa watu. Na kwa sababu hiyo, ukishazaliwa ndani ya wokovu, jambo la kwanza, wale ambao hawakuzaliwa kwenye familia hiyo wanaanza kushindana na wewe, kwa sababu wanajua wao hawana sehemu katika urithi. Wanaanza kukufuatilia ukifungua genge la nyanya, wanaanza kukufuatilia ukiuza mitumba. Kwenye kila eneo watavunja nazi, wataanza kukutupia majini. Biashara yako ya mtaji wa 1030. Unajiuliza wanatafuta nini kwenye mtaji wa 1030? Wanajua ndani ya 1030 kuna supermarket, kwa sababu mbele yako wanaona kuna urithi. Ndio maana lazima uketi ujifunze mbinu. My God, my Lord. Usianze kuhangaika kutafuta kanisa gani umwagiwe chumvi. Wapi ukamwagiwe kwa kanyage mafuta. Wapi ukafanya nini. No. Kaa chini ujifunze mbinu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hebu angalia mfano wa kitabu cha Luka. Sura ya 20. Kitabu cha Luka sura ya 20. Nataka kukuonyesha kwa nini kuna mashindano. Na sababu ikiwa ni urithi. Luka 20, mstari wa 9 mpaka wa 15. Luka 20, mstari ule wa 9 mpaka wa 15. Biblia inasema, akaanza kuwaambia watu mfano huu. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akapangisha wakulima. Akaenda akakaa katika nchi nyingine muda mrefu. Na wakati wa mavuno alituma mtumwa kwa wale wakulima, ili wampe baadhi ya matunda ya mizabibu. Wakulima wakampiga, wakamfukuza mikono mitupu. Akatuma na mtumwa mwingine, wakampiga huyu naye, wakamwaibisha, wakamfukuza mikono mitupu. Akamtuma na watatu, huyo naye, wakamtia jeraha, wakamtupa nje. Basi, yamkini watamheshimu yeye, nitamtuma mwanangu mpendwa wangu. Yamkini watamheshimu yeye. Lakini wale wakulima walipomuona, walishauriana wao kwa wao. Huyo aliyemtuma mwanawe mpendwa wake. Wakulima walipomuona wakashauriana wao kwa wao, wakisema, huyu ndiye mrithi. Haya, na tumue ili urithi uwe wetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Anasema wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi bwana wa shamba la mizabibu
atawatendaje? Yesu Kristo asifiwe. Maona huyu ndugu alikuwa na shamba lake la mizabibu. Aliweka wakulima, wafanyakazi, vibarua. Wakati wanaendelea kulima pale, aliamua kutuma moja kati ya wafanyakazi wakalete matunda ya shamba. Walipoenda wale wakulima wakawapiga wale waliowatuma awamu tatu, utaona pale anasema. Lakini alipomtuma mwanae mpendwa wake, walisema huyu sio wa kupigwa na kuachwa. Huyu ni wa kupiga na kuua, kwa sababu huyu ni mrithi. Kwa hiyo vita kati ya asiye mrithi na aliye mrithi zinatofautiana. Aliye mrithi ana vita kubwa zaidi kuliko asiye mrithi. Ndio maana tangu unapookoka unakutana na vita nyingi na changamoto nyingi. Unajiuliza kwa nini mimi, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Alafu yule ambaye hata haendi kanisani, hajishughulishi na maombi, hafungagi, anakula asubuhi, mchana, jioni, Januari mpaka Disemba kama kakodiwa, huonage kipata shida yoyote. Unasema labda mimi nimekosea, huu wokovu gani? Na wakati huo kuna kelele za ndugu zako kulia na kushoto, wanasema wokovu gani huu? Tunaona hata pesa huna, maisha mabovu, mambo gani haya? Ujue wewe ni mrithi. Adui hana shida na wasio warithi, anatafuta aliye mrithi. Ndio maana huyu walipojua anakuja, wale wengine waliwatenda jeuri nyingine tu, lakini huyu kwa sababu ni mrithi, walisema huyu sio wa kupigwa na kuachwa, huyu ni wa kupigwa na kuua. Ndio maana kila wakati unapookoka, jambo la kwanza ambalo shetani alitafuta kwenye maisha yako ni akumalize. Lakini ujue tu ya kwamba una Yesu aliye receptionist wako. Hila wakija kukuua wanamkuta yeye pale reception. Ni lazima wamuulize kwanza yeye, huyu anayeitwa Pendo yuko wapi? Alafu Yesu ambaye receptionist wako atawauliza, mna appointment naye? Atasema hapana. Watasema basi hamwezi kumuona, yeye yuko pale kwa ajili ya kukulinda wewe. Wataita jina lako usiku wakati umelala ili wakudhuru, lakini wakikuita namna hiyo utatoka wewe, atatoka receptionist wako Yesu ambaye ni moto ulao. Ndio maana lazima waungue. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Ndio maana ukiwa ndani ya Yesu lazima uwe jasiri. Hautishikitishiki ovyo ovyo. Hauna mashaka ovyo ovyo. Nimeshawahi kuona kule kwetu enzi zile, wako wazee ambao kikunyoshia kidole tu kesho huamki. Lakini sasa hivi nimeokoka, ajiangalie vizuri, nikipishana naye tu hivi naweza vikaungua vyote. Listen to me, ukiwa na Yesu, Yesu ni moto ulao. Bwana asifiwe. Ndio maana ukishaokoka na mnena jirani yako mchawi, lazima kukasirikie. Kwa sababu nao piga mapambio, ukiosha vyombo vyako, vitu vinaungua kwenye nyumba ya pili huko. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Uko tayari ni kufundisha angalau mbinu ya kwanza leo? Angalau mbinu ya kwanza leo. Uniahidi lakini, utaenda kuitumia? Au dunu nataka tufanya show tu hapa za kurusha miguu kwenye madhabahu, alafu mkutano ukiisha huendi kuzitumia? Mbinu ya kwanza. Mbinu ziko nyingi, lakini mimi nitakufundisha kadhaa kwenye wiki nzima hii. Mbinu ya kwanza ya ushindi ndani ya Yesu ni maisha ya maombi kwa jina la Yesu. Maisha ya maombi kwa jina la Yesu. Yako mambo mawili kwenye sentensi niliyosema katika hii mbinu ya kwanza ya maisha ya maombi ndani ya Yesu. Mambo hayo ya pili, mambo hayo mawili ni maisha na maombi kwa jina la Yesu. Unaweza kuwa unaomba lakini huishi katika maombi. Na inawezekana unaomba ila huombi kwa jina la Yesu. Na hilo ni tatizo kubwa sana. Kubwa sana. Ambalo nitakuonyesha kwa mapana. Na kama una roho ya wanafunzi utaelewa nitakachokueleza. Maombi kwa jina la Yesu ni kwa sababu si kila anayeomba anaomba kwa jina la Yesu.
Na ni muhimu kanisa ujue kwamba ulimwengu wa roho zote mbili, ulimwengu wa roho wa nuru na ulimwengu wa roho wa giza, unatumia maombi kama mbinu ya ushindi. Wachawi, waganga wanaomba, na kanisa linaomba. Tofauti yetu ni kwamba wao wanaomba kwa jina la Mungu wao, sisi tunaomba kwa jina la Yesu. Ndio maana ni muhimu ni kufundishe mbinu hii hadharani na mchawi wako akisikia, maana ninajua hawezi kuomba kwa jina la Yesu. Kwa lazima ni kufundishe uombe kwa jina la Yesu ili uweze kupata ushindi. Nakumbuka wakati ninaokoka tu hivi, niliishi kwenye nyumba moja kule Dar es Salaam, na hapo mtaani palikuwa na uchawi sana. Ukilala hivi unasikia kama vile michanga inamwagwa juu ya bati. Na ilikuwa inasumbua, kulikuwa na paka wanalia kama vitoto vichanga. Na Yesu wakati huo ananifundisha fundisha tu habari za wokovu na mamlaka. Siku moja wachawi wakaja, na nikaona kwa macho yangu mchanga kwenye kona ya ambapo palikuwa na TV, mchanga unamwagikia pale kwenye TV. Cha ajabu, mchanga haukai pale kwenye TV. Alafu wakati mchanga unamwagika namna hiyo, huko nje kuna paka wanalia kama vitoto vichanga. Alafu unahisi nywele zinasisimka. Unajua kabisa hapa kuna wengine wapo, ila tu siwaoni kwa macho. Na namna hiyo, alafu nikasema moyoni mwangu, gani ninawaza, ndio nimeokoka na siku kadhaa tu. Nikawa nawaza moyoni mwangu, sasa ndio nifanyeje? Nikasikia mtu kama ananiambia, sema kwa jina la Yesu. Nikasema usiku katikati kama saa 9, kwa jina la Yesu. Nikasikia watu wanadondoka huko nje kama vile matunda yanadondoka kwenye mti. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14. Anasema hivi katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya 14. Yohana 14. Hali hapa pana upepo, lakini tutapambana tu. Yohana 14. Ule mstari wa 13 mpaka wa 14. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana 14 mstari ule wa 13 mpaka wa 14. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nalo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Anaendelea mstari wa 14, anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Nisome sura ya 15 kitabu hicho cha Injili ya Yohana mstari wa 16. Yohana 15:16. Anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kuishi maisha ya maombi. Maisha ya maombi maana yake usiombe tu ukiwa umeenda kanisani. Omba ukiwa nyumbani, omba ukiwa shambani, omba ukiwa hospitali, omba ukiwa msibani, omba ukiwa unatembea njiani. Maisha yako yawe ni maisha ya maombi. Kwa sababu upande wa pili, wewe usipoomba, wachawi wanaomba. Uwe na uhakika huo. Wewe ukiamua kuzila, ukasema maombi ni ya wachungaji na wainjilisti na wana maombi, timu ya wana maombi ndio kazi yao, wewe usipoomba ujue wachawi wenzio wanaomba. Ninavyoongea hivyo wanasikia na wanaelewa. Wanaomba na wanaomba maombi ya kufunga. Wanafunga siku nyingi kuliko unazofunga wewe uliye Mkristo. Wana mifungo double double. Mifungo kavu, wachawi na waganga. Wewe usipoomba na umeokoka na una mpango wa kufanikiwa ndani ya Yesu, alafu huombagi, uwe na uhakika utakuwa mgongo wa wengine kuvuka kwenda wanakotaka kwenda. Ni lazima ujitiuni kwenye maisha ya maombi. Uwe wa kike, uwe wa kiume, uwe baba, uwe mama, just pray. Wewe mashine ya maombi. Mahali popote. Na kanisa haliwezi kuwa tishio kama haliombi. Jamani, unashangaa kuna makanisa ambayo ni makanisa lakini hayana waombaji. Lakini wachawi na waganga wana sekta ya maombi.
Hebu angalia mfano. Angalia mfano wa kitabu cha, nikuonyeshe mfano. Kitabu cha Wafalme. Wafalme wa kwanza, sura ya 21. Nasoma mistari mingi kidogo kwa ajili yako. Wafalme wa kwanza, sura ya 21, mstari wa kwanza mpaka wa 16. Wafalme wa kwanza, sura ya 21, mstari wa kwanza mpaka wa 16. Biblia inasema, ikawa baada ya hayo, Naboth Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu, mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Naboth akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nikupe fedha sawasawa na thamani yake. Naboth akamwambia Ahabu, bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Naboth Myezreeli, akisema sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Naboth Myezreeli nikamwambia unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nikupe shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unamiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu la Naboth Myezreeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake. Akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake waliokuwa pamoja na Naboth. Akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Naboth juu mbele ya watu, mkainue watu wawili, watu wasiofaa, ili wamshtaki na kumshuhudia kunena umemtukana Mungu na mfalme, kisha mchukue nje mkampige kwa mawe ili afe. Wale wazee wa mji wake walio wenye nguvu waliokaa mjini mwake wakafanya kama Yezebeli alivyowaagiza, kama ilivyoandikwa katika nyaraka alizowapelekea. Wakapiga mbiu ya watu kufunga, wakamweka Naboth mbele ya watu, na hao watu wawili, watu wasiofaa, wakaingia wakaketi mbele yake. Wale watu wasiofaa wakamshuhudia Naboth mbele ya watu, wakasema Naboth amemtukana Mungu na mfalme. Ndipo wakamchukua nje ya mji, wakampiga kwa mawe hata akafa. Wakampelekea Yezebeli habari, wakasema Naboth amepigwa kwa mawe, amekufa. Ikawa Yezebeli aliposikia ya kwamba Naboth amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka ulitamalaki shamba la mizabibu la Naboth Myezreeli alilokataa kukupa kwa fedha, maana Naboth hako hai lakini amekufa. Ikawa Ahabu aliposikia ya kwamba Naboth amekufa, akaondoka akaliteremkia shamba la mizabibu la Naboth Myezreeli ili alitamalaki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bila shaka kama unasoma Biblia unafahamu Yezebeli alikuwa ni binti wa mganga wa kienyeji maarufu katika nchi ya Israeli. Yezebeli alikuwa ni binti wa Yezebeli binti Ethbaali. Ethbaali alikuwa ni kuhani katika nyumba ya miungu ya Baali. Ahabu Muisraeli alioa huyu binti wa mganga maarufu kwenye hiyo nchi. Kwa hiyo Yezebeli alikuwa first lady. Alikuwa ni mke wa mfalme, first lady. Na kwa sababu hiyo mfalme alikuwa na jirani yake anaitwa Naboth. Naboth alikuwa na kishamba kidogo. Ninasema kishamba kidogo kwa sababu Ahabu alisema, ninaomba shamba lako nilime mboga mboga. Haiwezekani ukalima mboga mboga kwenye shamba kubwa. Kwa hiyo kishamba cha Naboth kilikuwa kidogo. Ila mfalme Ahabu alikipenda kile kishamba. Akaona panafaa alime hapo spinachi michicha michicha na mihakahaka. Kwa hiyo akamwambia Naboth, nipatie hilo shamba tubadilishane. Nikupe shamba lingine la mizabibu lililo zuri zaidi, ama la sivyo nikupatie fedha.
Lakini Naboth akasema hili shamba ni la urithi na kuna makaburi kabisa ya wazazi wangu kwenye hili shamba, siwezi kukupatia. Na kwa sababu hiyo Ahabu akarudi akiwa amekasirika. Alipokasirika namna hiyo, kale kama mwanamke kanaitwa Yezebeli. Biblia inasema wazi Yezebeli alikuwa mchawi maarufu, alikuwa ni trainer wa wachawi. Yani ni mkuu wa wachawi kwenye ile nchi. Ndiye aliyekuwa anafundisha watu uchawi kwenye ile nchi. Waliposikia namna hiyo akamkuta mume wake amekasirika, akamwambia, "Honey, mbona uso wako hauna ushirikiano kama jana na juzi?" Akamwambia, "Kuna kijana nimeongea naye kwenye mtaa wa pili hapo. Nimwambia naomba shamba lakini amenikatalia." Akamwambia, "Na wewe mfalme Ahabu, hivi wewe kweli ni mfalme kwenye nchi hii? Mwananchi mmoja anaweza kukukatalia ardhi ukakanyamaza kimya?" Biblia inasema akachukua barua, akaandika, akaigonga kwa muhuri wa mfalme. Angalia, ile barua iliandikwa mahususi kwa ajili ya wakuu na wazee katika ile nchi. Anasema akatangaza mfungo wa kitaifa. Hebu sema wa kitaifa. Hebu sema mfungo wa kitaifa. Ujue anayetangaza huo mfungo wa kitaifa ni mchawi. Angalia, First Lady, mke wa rais, aliwezaje kutumia nguvu kubwa namna hii ya mfungo wa kitaifa kwa ajili ya raia mmoja? Only one citizen, raia mmoja, alafu utangazwe mfungo wa kitaifa. Maana yake lazima kulikuwa na mazingira ambayo aliona kabisa haiwezekani ukamshinda Naboth isipokuwa umetumia nguvu za ulimwengu wa roho, ambazo ni lazima kuwe na mfungo. Kwa bahati mbaya, Naboth hakuwa na marafiki zake partners ambao angetangazia na wao mfungo, "Jamani, niko kwenye utata. Mazingira ninayoyaona sichomoki. Ninaomba mnisaidie, mnishikize, mnitegemeze mikono, tuingie kwenye mfungo na sisi." Kama wachawi wanatangaza mfungo wa kitaifa, wewe hufungagi, huombagi, alafu unafikiri utatoboa? Ulisikia neno hili ambalo roho yasema na makanisa? Jipange kwa ajili ya maisha ya maombi. Ni mbinu ya muhimu sana katika maisha ya ushindi kwenye maisha yako. Hiyo ni moja kati ya mbinu itakayokusaidia kupenya katika magogo waliyopanga njiani kwamba usivuke. Maombi yatakusaidia kuvuka. Biblia inasema wazi utapaa juu kwa mbawa kama tai. Ijapokuwa wamekuwekea, wamefunga kamba njiani usivuke, lakini utapaa juu kwa mbawa kama tai. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Maombi ni kazi ngumu. Maombi ni kazi ngumu kwa sababu ni jambo la kiroho linalohitaji kufanyika kwa kutumia mwili. You need to listen to me very carefully. Nisikilize kwa makini sana. Ili ukikutana na changamoto uelewe. Unajua kuna watu wanakutana na changamoto hajui hiki ni nini. Nimesema maombi ni kazi ngumu. Kwa nini? Kwa sababu ni tendo la kiroho linalotakiwa lifanyike kwa kutumia mwili. Na jana nilikusomea kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 kwamba mwili hushindana na roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu mwili hauwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo maombi yanakuwa ni kazi ngumu, bora upewe chole ulime. Kwa sababu maombi ni shughuli ya kiroho ambayo inataka ifanyike kwa kutumia mwili. Anasema kwenye kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 41. Kitabu cha Mathayo 26 mstari ule wa 41. Asante Roho Mtakatifu. Isaya 26 mstari wa 41 anasema, "Kesheni mombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu." Kwa hiyo kuna wakati utasikia kwenda kwenye maombi, lakini mwilini unasema, nimechoka sana. Bora tu nikapumzike, nitaomba kesho. Usijue siku hiyo ndio wenzio wanakoroga vya kukoroga ili usiamke.
na wanajua, wachawi wanajua, wana elimu ya kutosha na mambo haya. Kwa hiyo wanatupa silaha zao kwenye mwili ili usipate kusikia kwenda. Na kwa sababu hiyo ni muhimu ukalifahamu hili, ili kusudi unaposikia hali hiyo ujilazimishe. Biblia inasema wazi, tangu wakati wa Yohana ufalme wa Mungu huingiwa kwa nguvu na wenye nguvu wa uteka. Biblia Kiingereza haiiti nguvu, inaita forceful people, yani watu wenye kulazimisha. Kwa hiyo kuna wakati utatakiwa ujilazimishe kwenda kuomba. Na maombi yana tabia ya kukua. Wewe unasema mimi siwezagi kuomba, nikiomba maneno mawili yanaisha. Angalia, fanya research hii. Nenda kaanze kuomba, omba maneno mawili leo. Alafu na kesho nenda uone kama yataishia mawili. Unashangaa yamekuwa manne. Maombi yana tabia ya kukua. Kwa hiyo usiyadharau maombi yako. Anza hivyo hivyo maneno mawili ya kwako, mawili ya kwako. Kama Mungu anaweza kukusikiliza, au mzazi akamsikia mtoto akisema mama, akajua anataka maji. Hivi Mungu hawezi kukusikia wewe na maneno yako madogo? Kama wewe mzazi unajua mtoto akisema mama anataka maji, na wewe unasema mimi sijui kuomba, omba hivyo hivyo. Mungu anajua unahitaji nini. Kwa hiyo anza hivyo hivyo. Kwa sababu mwingine anasema kwa kuwa sijui kuomba, kwa hiyo siendi kuomba. Anza hivyo hivyo. Yanakuwa kidogo kidogo. Utakavyoanza leo si utakavyoishia wiki ijayo. Kwanza kujifunza kuomba. Listen to me, mnisikilize watu wa Mungu. Ili uweze kuomba ni muhimu uwe unatenga muda wa kuomba. Uwe na muda. Usipokuwa na muda, shetani atakupatia vitu vya ajabu, atakuonyesha mapicha picha, utaamini maishani mwako. Wakati ninafundishwa mambo haya, wakati mwingine nilikuwa ninaingia kwenye chumba cha maombi, simu yangu iko on. Na nilishangaa wakati mwingine ukiingia kwenye maombi simu iko on. Unashangaa unapigiwa simu na mtu ambaye hamjawahi kuonana. Ukiipokea katikati ya maombi, "Halo mwenzangu nani?" Anakutajia jina fulani. "Yupi huyo? Tulisoma primary au chekechea pamoja." "Ndio, ulikuwa unasemaje? Nitaka nikusalimie tu." Maombi yako yashakatika. Kwa lazima ujipange. Sometime weka vitu vyako sawa, usibandike maharage yakawa kwenye staili ambayo yataungua. Jiandae. Unaingia kwenye maombi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ishi maisha ya maombi. Maisha ya maombi yatakusaidia kushinda kwenye maeneo mengi sana. Na katika huko kuomba utamhitaji Roho Mtakatifu akusaidie. Kwa sababu ya mambo mawili. La kwanza ni kwa sababu ya mwili. Nimekuambia maombi ni shughuli ngumu kwa sababu ni jambo la kiroho linalofanywa kwa kutumia mwili. Na kwa hivyo unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu akusaidie kuutiisha mwili ili uweze kusikia rohoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini sababu ya pili ya kumhitaji Roho Mtakatifu ni kwa sababu Biblia inasema sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Ila huyo Roho Mtakatifu huweza kuomba kwa kugugulia kusikoweza kutamkika anapotazama haja ya moyo ilivyo. Kwa hiyo utamhitaji
kitabu cha Danieli. Nikuonyeshe mfano wa mwisho na kisha tuombe. Kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5 na kisha nitaruka nitasoma mstari wa 11 mpaka wa 14 kwa ajili ya muda. Danieli sura ya 10. Danieli sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5 na kisha nitaruka nitasoma wa 11 mpaka wa 14. Biblia inasema hivi: katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa kweli, maana ni vita vikubwa, naye akalifahamu neno lile, akaelewa na maono haya. Katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu. Majuma matatu ni siku ngapi? Siku 21. Kuna watu wamefaulu hesabu shuleni hapa. Majuma matatu ni siku 21. Anasema sikula chakula kitamu wala nyama wala divai, haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa hata majuma matatu kamili yalipotimia. Na siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa kando ya ule mto mkubwa Hidekeri, naliinua macho yangu nikatazama, na kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya Ufazi, mwili wake pia ulikuwa kama zabarajadi. Anaendelea pale, ngoja niruke nisome mstari wa 11. Akaniambia, huyo mtu aliyemuona hapo ambaye anaelekezwa pale juu, akaniambia: e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia: usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu, tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwako, nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Basi tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono haya ni ya siku nyingi bado. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Umesikia, Danieli aliingia kwenye mfungo wa maombi ya majuma matatu. Majuma matatu hayo ni siku 21. Katika siku ya 24 alikuja malaika Gabrieli akamwambia, tangu siku ya kwanza ulipotia nia kuingia kwenye mfungo wa siku 21, mimi Gabrieli nilitumwa kukuletea majibu, lakini nilipata kikwazo cha mkuu wa anga ya Uajemi, alizuia majibu ya maombi yako siku 21. Kwa hiyo mfungo wa siku 21 wa Danieli haukuwa ni wa maombi ya kumlazimisha Mungu amjibu, hapana, ila ulikuwa ni mfungo wa kutengeneza nguvu itakayosaidia Mungu kuruhusu ukinzani ulioko kwenye ulimwengu wa roho utengeneze nguvu itakayomleta Gabrieli alete majibu yaliyokusudiwa. Okay, nikuulize swali. Danieli angeomba siku 14 angejibiwa? Danieli angeomba siku 14 angejibiwa? Asingejibiwa. Anyway, Danieli angeomba siku 19 angejibiwa? Asingejibiwa. Kipimo cha kadri ya maombi hitajika kwa ajili ya jambo alilokuwa naombea lilikuwa siku 21. Kwa maana wengi unasema nataka kufunga siku 40 kama Yesu. Umepewa kipimo cha kadri hiyo, utakufa. Alafu utaenda jehanamu kwa sababu ya ujinga. I'm very sorry for saying that. Samahani. Yeah, samahani. Unasema nataka kufunga siku 40 kama Yesu, afu unakufa. Unaenda jehanamu. Umepewa kipimo cha kadri ipi? Kwa nini unafunga 40? Kipimo cha kadri ya maombi ya Danieli kilikuwa siku 21. Cha Yesu kilikuwa 40.
Hallelujah, hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo, ukimtegemea Roho Mtakatifu, ukachungulia kipimo cha kadri alichokiweka kwa ajili ya jambo unaloliombea, hakika, hakika, utajibiwa. Na utaishi kwa ushuda na ushindi kila uendako. Nobody can challenge you. Hakuna mtu anaweza kukubabaisha. Usije ukachelewa kujibiwa maombi ukasema na ngoja nimtafute mtume mwenye upako mwingi sana. Labda lakini mwajia chumvi nitaona majibu yangu. It's not a process. Sio mchakato wa ulimwengu wa roho. Tulia kwenye maombi, kaa darasani. Chukua daftari, rudia notes. Uomba kama kichwa kinakuwa kizito uwelewi. Hakikisha umengamua jambo umelipokea. Listen to me. Lazima wapatikane washindi mahali hapa utulo. Wataka usimama kifua mbele wana Yesu, hawababaikagi. Wamesheheni neno la Mungu, wamenawiri neno la Mungu. Na Biblia imesema wazi, kuendelea kwako kuwe dhahiri mbele ya macho ya watu wote. Na mimi nasema na wale waliompokea Yesu, kaeni kwenye mafundisho na kuendelea kwenu kuwe dhahiri mbele ya macho ya watu wote. Wajua alikuwa na kibanda kina chumvi mbili tatu wanauza, sasa hivi duka lake ni kama supermarket. Kwa sababu anajua jinsi ya kumsogelea Bwana, hababaiki. Wengine nasikia mnakimbilia sio chama gani cha wachawi kinagawa utajiri. Ni lazima mtoe mama yako au dada yako wa kwanza. Yesu wangu hajaishiwa kiasi hicho. Cha kumtoa dada yangu mpendwa kiasi hiki. Msinionee hapa, dada yangu yuko hapa. Kama mjawahi kuona anacheza karate mtamuona. Alafu huyo niambiwa ndio huyo nimtoe. Ili nini? Nipate utajiri. Na wakati huo nina Yesu ambaye imeandikwa kabisa na utajiri usiopimika. Na wakati nasoma haya maandiko ni lazima nawaza kama Yesu ana utajiri usiopimika. Kwa nini ninapitia hapa? Nikajua lazima kuna kitu ninamiss mahali. Kaa kwenye wajibu wa kuomba kama mbinu ya muhimu ya maisha ya ushindi ndani ya Yesu. Hebu tumwabudu Mungu hapa. Let us worship now. Hallelujah. Hallelujah. Nampenda Yesu wa Galilaya. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Wewe ni Mungu wetu. Tutakuja hapa mbele wote. Na nataka tuombe kwa ajili ya ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Kitabu cha Zekaria 12 mstari wa 10 ambacho nilikutajia kinasema kuna roho ya neema na kuomba. Kwa hiyo ni muhimu ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu ili ndani yake upate hiyo roho ya neema na kuomba. Tutaomba hapa kwa ajili ya ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Na ningekushauri kwamba uwe serious, hakikisha unapokea msaada utakao kuboost kwenye maisha yako ya maombi. Yesu wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Yesu wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Ni Mungu yetu. Jipe nafasi. Ni Mungu. Jipe nafasi. Unaweza Bwana. Ni Mungu. Funika macho yako unaweza. Yesu we. Ni Mungu wetu. Ni Mungu. Unaweza, hebu inua kinywa chako, sema wewe. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unaweza. Yesu wewe. Wewe
unaweza Bwana. Bwana unaweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, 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 unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana. Hata katika shida yetu, hata katika mahitaji yetu Bwana, ni Mungu unaweza. Uliyewavusha Israeli bahari ya Shamu Bwana, ni Mungu unaweza. Yuko mama jioni ya leo, ana haja nawe. Wa Mungu unaweza. Wapie Yesu wewe. Wewe ni Mungu wetu. Ni Mungu wetu. Ni Mungu unaweza. Yesu wewe. Wewe. Wapie tu Bwana. Ni Mungu wetu. Oh, Baba. Ni Mungu. Wafungua Bwana. Wafungua. Wafungua Bwana. Ukiwa umefumba macho hivyo, wakati nataka tuingie kwenye maombi haya ya kuomba msaada wa Roho Mtakatifu na ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu, nikupe maelekezo haya machache. Ni vizuri tutaanza na toba kwa ajili ya kutakasika, kwa sababu roho ni mtakatifu. Na kwa sababu imetupasa na sisi kuwa takatifu, kwa tutaanza na toba ili tutakasike mbele za Mungu na kumruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yetu. Lakini pia kama uko hapa na hujampa Yesu maisha, Roho Mtakatifu anawafuata wale ambao ni wana, kwa sababu Roho Mtakatifu anatambulisha wana wa Mungu ndani ya watu. Kwa hiyo kama upo hapa hujampa Yesu maisha, au ulishawahi kumpa Yesu maisha ukarudi nyuma, nyosha mkono pale ulipo ni kuongoze sala hiyo, na kisha baada ya hapo tuende kwenye yale ambayo tunatakiwa kuyafanya. Kama hujampa Yesu maisha, wale wa jana usirudie. Nahitaji wale ambao wako hapa na hukumpa Yesu maisha siku ya jana, na uko hapa na unataka kumpa Yesu maisha, ni muhimu sana ufanye hivyo. Kama uko nione mkono wako mara moja, na kisha tuingie kwenye jambo ambalo tunakwenda kuingia sasa. Na kama yes, nimeona mkono, nyosha juu sana ili niweze kuona, nisije nikaahirisha muujiza wako. Yes, nimeona mkono. Nyosha juu kabisa, usinyoshe nusu kibendera, nisije nikaahirisha muujiza wako. Wokovu ni muujiza. Muujiza mkuu ni wokovu. Yes. Nashukuru kwa ajili yenu. Najua wahudumu wenzangu mmewaona walionyosha mikono, kwa sababu sitasema waaje hapa mbele, hapo hapo walipo, kwa sababu tayari tuko mbele. Ninaomba ninyi ambao mmempa Yesu maisha, fuatisheni maneno haya. Sema Bwana Yesu. Kwa sauti kabisa, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Ninakushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuujiria msalaba. Ee Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninaomba ulifute jina langu kwenye vitabu vya hukumu, na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Sasa Bwana Yesu, nimekupokea. Ingia moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi na yote katika yote, juu ya yote na ndani ya yote. Ee Yesu, unisaidie nidumu kwako, nisirudi nyuma, majaribu yasinishinde, katika jina la Yesu, amen. Chusha mkono wako.
baada ya hapa kuna wenzangu watakuona ili kukupa maelekezo. Kesho kuna mafundisho ya msingi, lakini pia nina zawadi ambayo nitaitoa Alhamisi kwa wale waliompa Yesu maisha wote. Alhamisi au Ijumaa nitatoa siku kamili, kwa sababu tumeiagiza Dar es Salaam itafika hapa by Alhamisi. Kama itafika mapema, basi nitawapatia hiyo zawadi wale waliompa Yesu maisha yao. Na baada ya hapo sasa, naomba tufuatishe haya maneno na kisha tutaimba tena korasi waje kutuingiza kwenye maombi. Wote tufuatishe hayo kwa ajili ya kuomba ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Sema, e Yesu, uliahidi ukasema Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu wote walio mbali na walio karibu. Nimesogea mbele zako, naomba unisamehe na unitakase kwa damu ya Yesu. La Roho Mtakatifu. E Roho wa Yesu, ninaomba uingie ndani yangu na unifanye kuwa hekalu la kwako. Amen. Sasa kabla tujaingia kwenye kuimba, kuna saa tutafika nitasema useme asante Yesu, asante Yesu mfululizo namna hiyo. Kwa hiyo ikitokea ikaja lugha ambayo huijui, usiogope. Bwana asifiwe. Nitakufundisha huko mbele hiyo lugha ni nini. Ni lugha ya mbinguni. Maana yake uwana na uraia wa mbinguni umeingia ndani yako. Na hiyo ni ishara ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati tutakapofikia kusema asante Yesu, ukasikia lugha nyingine inaingia, huyo Roho Mtakatifu ndio anapanua nguvu za kiroho za maombi ndani yako. Amen. Kwa hiyo tuimbe. Je, kuna neno? Kuna neno, kuna neno usilo liweza. Mwamini Mungu, Roho Mtakatifu utajazwa. Je, kuna neno gumu la lote usilo liweza? Imba kumaanisha. Kuna neno usilo liweza.
usilo liweza. Kama unaweza kuinua mkono wako juu, unaweza kuinua mkono wako juu moja kwa Bwana. Mimi na moyo wako kwa Bwana. Mimi na pendo la moyo wako kwa Bwana. Sema kwa sauti kubwa. Ee Yesu, uliyemtuma Roho wako Mtakatifu kuwa msaidizi wetu, mimi peke yangu siwezi. Ninahitaji msaada wa kwako. Kwa hiyo Roho wa Yesu, unapowazuru wengine, mimi usinipite. Na kwa hivyo kwa sala hii, ninaamini ya kwamba Roho wa Yesu uko ndani yangu. Asante. Kwa kuwa uko ndani yangu. Asante. Kwa kuwa uko ndani yangu. Asante. Kwa kuwa uko ndani yangu. Endelea kusema hivyo. Asante kwa kuwa uko ndani yangu. Endelea kusema hivyo. Asante. Asante. Asante Roho wa Yesu. Asante Roho wa Yesu. Asante kwa ujazo. Asante kwa nguvu ya Roho ya neema na kuomba. Asante kwa ujazo. Nijaze. Roho wa Yesu, nijaze. Usinipite. Roho wa Yesu, nijaze. Asante. Roho wa Yesu, asante. Rapakora. Repakando ya sakanama. Rapakora boshendere bemesikiriko. Randora pakoria sakanamanda. Romando raboko sikiri ramando ropokoria masaka. Rapakora boshendere bemesiki. Rinda ropokora bo sakanamanda. Renda rapakoria masaka. Riko karabashando ropoko seketemena. Rikanda rasaka namando ropokora bo saka. Riko karabashanda ropokora bo siki. Rapakando ria saka. Ropokora bo sekeneme. Rikanda rapakora bo shanda. Rapakorobo siki namanda. Rapakorobo shete. Menderea kusema asante. Asante Yesu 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 asante. Roho wa Yesu wajaze. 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 Wajaze kwa nguvu za Roho Mtakatifu wako. Kipindi kipya. Kipindi kipya. Neema mpya. Kipindi kipya. Neema mpya. Nguvu za Roho Mtakatifu. Neema mpya. Neema mpya. Neema mpya. Neema mpya. Neema mpya. Unabadilishwa. Unabadilishwa, unakuwa kiumbe kipya. Unabadilishwa, unakuwa kiumbe kipya. Unabadilishwa, unakuwa kiumbe kipya. Wana wa Mungu unaingia ndani yako. Rasaka nama. Historia ya maisha ya maombi ya kwako inabadilika. Ninaona wanajazwa. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, magonjwa yanaondoka. Rapa kando raba. Repa karaba seketeme. Rapa korobo shatama. Randa rapakoria seketeme. Ropo korobo shanda. Rika robo kosaka nama. Tumbo lako linaongezewa nguvu. Kifua chako kinaongezewa nguvu. Udhaifu wako unatoweka. Rapako shatema. Rapa karaba shanda. Rapa korobo seketeme. Unapewa mtaji mpya wa maombi. Unapewa mtaji mpya wa maombi. Lugha mpya kiungu katika jina la Yesu. Usinyamaze, usiwe na kimya kwao. Achilia neema na roho ya kuomba ndani yao. Sikani rabona rimisa kakokora rabese ndaramandoria riposi kiki rabenda ramando rikokokora ramesiki ebesaka. Yesu.
Yesu, Yesu, wape, wape, wamiminie nguvu ya kwako. Ee Bwana, uachilie uweza wa kwako ndani yao. Ee Yesu, mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya kimaombi, nguvu mpya, nguvu mpya. Ere masaka, ramandorika, riko kokora, repesika, mandorika, aramosa kokokora, rika koria mandara, remesa kokokora, rimesikiki, rikonda, mandoria kasaka, riposika, panua vigingi vya ema yao. E Mungu mtakatifu, baba wa milele, panua vifua vyao. E Yesu, katika kukupokea, usinyamaze juu yao, uwe msaada kwa Roho Mtakatifu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Yesu, asante, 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 asante sikani, asante kana mandorika, rikonda la babosaka, riposaka, mandorika, aramosaka, ripo sikiriko kokora, ramesanda mandorika, esi karabo, ramandoria kasiki, rimo sikiko kokora, Yesu sinyamaze, ramesi kikokora, Sanda mandorika, esiki kokora, repo sanda mandorika, repesete jemeno na mando, vivo siki. Serebo sanda, asande Yesu, asande kwa nguvu za kwako, asande kwa ujio wa kwako, asande kwa kutupenda. Yesu, limipiwe jina la kwako, litukuzwe jina la kwako, maana umewahudumia kwa kile kiwango ambacho ulikusudia katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante mtakatifu Baba wa milele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kristo heshima na adhama, katika kiti chako cha enzi hatutakusa chembe ya utukufu, bali utukufu ni wa kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yes Lord, yes Lord. Hivyo hivyo ulivyosimama, bado uwepo Mungu upo, bado upo, bado upo, bado upo, bado upo, bado upo, bado upo. Yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord. Anderson unahitajika. Yes Lord, yes Lord. Reka robo mona ya sakanema. Ropo korobo mosendema. Reka ndora pakori ya sikiriko. Yes, yes, yes. Yes, yes. Yes, unavuka hapo ulipo kwama, unavuka. Unapewa mtaji mpya. Shetani aliwinda sana. Aliwinda sana usivuke. Aliwinda usivuke, na alikuwa na winda eneo lako la maombi. Aliwinda sana usivuke. Sasa unapewa neema mpya. Unapewa neema mpya. Narudi. Yes. Narudi. Yes. Yes. Kutoka bari. Yes Lord, yes Lord. Sasa unikaribie. Narudi. Hey. Narudi. Bwana narudi. Kutoka bari. Sasa unikaribie. Bwana narudi, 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 kutoka bali. He Bwana, narudi, karibishe. Sasa na kuombe, hakikisha unamkaribisha mwenzako kwa ajili ya semina hii ya muhimu.
Lakini pia ni kuombe utoe nafasi ukiwa nyumbani kuombea fahamu zako na kuombea fahamu za wengine. Wakati tutakavyozidi kwenda tutajifunza mambo mengine ya muhimu zaidi lakini makubwa zaidi. Na ninaamini kwamba Mungu ametamani tuwe wakubwa zaidi kiroho kwa sababu anataka tujifunze mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo alika mwenzako, mwambie aje, hapa hatuna dini yoyote wala dhehebu lolote tunalolitangaza isipokuwa neno la ufalme wa Mungu. Na kwa sababu ninawakaribisha watu wote wa madhehebu yote na wasio na madhehebu wakaribie kwa ajili ya neno lake Mungu la msingi. Nimeambiwa na wenzangu kwamba kesho kuanzia saa 8 ni mafundisho ya kukulia wokovu kwa ajili ya wale ambao wanatoka mbali ili kusudi waweze kuunganisha kwenye semina. Naomba sana tujali muda ili kusudi tuweze kwenda na muda vizuri. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi nisikia kuna watu ambao wangetamani kuonana na kwa ajili ya huduma. Niombe hata usipoonana na mimi ukoonana na wenzangu usikate tamaa. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine nahitaji kujiandaa kusimama muda mrefu hapa na kusikiliza rohoni Mungu anataka niongee nini baadaye. Kwa hiyo inawezekana nisipate nafasi ya kukutana na wewe ukakutana na wenzangu, na pia tukikutana isiwe shida. Bwana asifiwe. Na wenzangu hawa pia wamepakwa mafuta kwa kazi hiyo. Kwa hiyo usijali. Kama tutaonana ni neema ya Mungu. Lakini kama tusipoonana ukaonana na wenzangu, uwe na uhakika mguso wa Mungu pamoja nao pia kwa ajili ya kukuhudumia. Yesu Kristo utunze. Naomba tupate kusikiliza kwa ajili ya uongozi kutoa ratiba. Nimeambiwa darasa la kesho linaanza saa 7. Ni saa 7 kesho tafadhali. Kwa hiyo tukumbuke kwamba darasa la kukulia wokovu ni saa 7 kesho. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba hapo ulipo kamata sadaka yako. Shika sadaka yako mkononi. Tutaomba kwa ajili ya sadaka. Lakini pia tutaomba. Kwa hiyo kamata sadaka yako. Hallelujah. Ninaomba tuombe kwa ajili ya sadaka. Wakati praise wanaimba, ukitoa sadaka, halafu unatawanyika unaenda nyumbani. Amina. Amina. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, peke yako umejaa neema, umejaa nguvu, umejaa uweza, umejaa mamlaka. Shukrani zetu tunazirudisha kwako kwa sababu Mungu umekuwa mwema sana. Jioni ya leo tumekuona Bwana ukituhudumia. Lakini tumekuja mbele zako e Bwana tukiwa na sadaka. Na sadaka hii mfalme Mungu wa utukufu, tunaileta mbele zako tukitamka yale yote ambayo tunatamani Bwana uweze kututendea. Maana unasema e Mungu tunakuja mbele zako. Tunapokuja mbele zako tusije mikono mitupu. Lakini ninaomba e Bwana kumbuka sababu ambazo watoto wako na watumishi wako wanaenda kuzinena katika sadaka hii. Zaidi sana ninaomba baraka zako e Bwana. Na zaidi sana ninaomba kajibu maswali ya maombi yao. E Mungu ninaomba ukawabariki. Bariki walipotoa. Bariki pale ambapo Mungu wameenda kupunguza kwa ajili ya kuja kukutolea wewe. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya uaminifu wako. Ninaomba mfame Mungu wa utukufu ulinzi wako pia. Hata utakapotoka mahali hapa Bwana ninakataa roho ya kisasi juu yao. Walinde, watunze, wapiganie. Wape neema tena ya kurudi kesho kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Baba ninaomba na kushukuru usikie kuomba kwetu. Amen. Wote tuseme amen. Karibu praise. Basi utakuwa ukiimba, ukimshangilia Mungu, ukitoa sadaka yako. Imba tu wimbo kusifu. Yes. Tulio ndani ya Yesu, tunaraha, tunaraha. Tulio ndani ya Yesu, tunaraha, tunaraha. Tulio ndani. Tulio ndani ya Yesu, tunaraha, tunaraha. Tulio ndani ya Yesu, tunaraha, tunaraha. Tulio ndani ya Yesu,